Mzigo wetu unaanza, tunamuona mwamba mmoja hapa anaitwa Max. Hapa amekuja kuomba kazi kwa huyu mwanadada mmoja anayeitwa Blenda bwana. Huyu mwanadada alipomwona Max yani kwa mara ya kwanza alimpenda sana eti. Kwa hiyo mwanadada akamkaribisha na akamwambia kaa chini ili tuweze kuzungumza. Mwamba akajitambulisha vizuri, akatoa CV zake, mwanadada akawa anazikagua pale huko anampiga kajicho fulani hivi. Yaani na maana mwanadada ashampenda eti. Na mwanadada baada ya kukagua hizo CV akamwambia okay, karibu na umeshapata kazi. Yaani mwanadada alijali hisia kuliko kazi mzee. Okay. Sasa baadaye Mwamba alivyorudi zake nyumbani akawa anamsimulia mshikaji wake sasa kilichotokea ofisini. Akasema kazi kule nilikoenda kuomba nimepata. Ila mwanamama yule nilivyomwangalia kama kuna kitu, yani kama amenipenda eti. Ingawa anaonekana umri wake ushaenda. Jamaa yake akawa anamwambia, "Mimi bosi wako namjua, yule ni mshangazi yani. Umri wake ni mkubwa sana. Kwa hiyo kama unaweza kaa mbali naye mwanangu, hakufai kabisa yule." Yeye jamaa akamwambia, "Hivi unajua nini mwanangu? Mimi nilivyomwangalia sawa anaonekana ejigo ila ni mrembo eti na amenivutia." Jamaa yake ikabidi ashangae tu, akasema mimi sitaki lawama baadaye, ila nishakuonya eti. Siku inayofuata bwana, mwanamama akiwa zake ofisini akawa anamvizia mshikaji. Sasa alivyomuona akajifanya gari lake limeharibika, kumbe anamvizia tu, hamna chochote. Alafu alivyomuona jamaa anakuja, mwanamama akawa anakimbia kama anapambana na gari. Jamaa alipofika pale akamwambia gari linakusumbua? Mwanamama akasema sielewi shida nini, na shangaa tu limezima. Kwa hiyo Mwamba alichoamua ni kumsaidia bidada, akatekenya nyaya 2-3 pale, akamwambia nenda kawashe tuone. Bidada kufika ndani kuwasha, chuma ikawaka mzee. Kwa hiyo mwanamama alichoamua ni kumwambia Mwamba, nataka baadaye tutoke dina, yani itakuwa ni kukushukuru tu kwa sababu umenitengenezea gari langu. Kwa hiyo mwanadada akatoa business card yake akampa Mwamba pale. Mwamba akasema mambo si ndo haya mzee. Haya, baadaye muda wa dina ukafika, mwanadada akawa anamuonyesha Mwamba sasa namna anavyojua kucheza mzee. Mwamba akawa anamwambia zunguka tuone. Mwanadada akasema we. Mwamba akawa anacheka tu pale. Bidada anamwangalia Mwamba kwa jicho fulani hivi la mahaba, yani kwa kumtamani, yani anamngatia na lips mzee. Yani maana kwamba bidada akasha fall in love yani. Kwa hiyo akaendelea na dina hapo, kila mtu akamfungukia mwenzie yani. Wakaambiana ukweli kwamba kila mtu anampenda na safari ya mapenzi ikawa imeanzia hapo. Yani wao walikuwa muda wote ni mahaba tu. Sio ofisini, sio nyumbani. Mahaba tu muda wote wamekumbatiana yani. Mwamba yani alipendwa kweli kweli yani. Siku na miezi mingi ilipita, Mwamba na bidada penzi lao lilikuwa limekolea yani. Muda wote wanacheza tu michezo mbalimbali mzee. Sasa kuna siku akiwa wamekaa, mwanadada akamwambia baby, kuna kitu nataka nikushirikishe. Blenda akamwambia mpenzi wake, inatakiwa nisafiri niende kuiona familia yangu maana ni muda mrefu sijaiona eti. Mwamba akasema na mimi natakiwa nisafiri niende Abuja, kuna rafiki yangu nikamuone huko. Bidada akasema na mimi naenda Abuja. Basi tutaonana huko huko tuendelee kula zetu bata yani. Yani kiufupi hao majamaa mapenzi yamewachanganya eti. Haya, siku inayofuata tunamwona kuna mdada anaamka, simu yake inaita. Huyu mwanamama anaitwa Valentine. Huyu ni rafiki yake na Blenda. Kwa Blenda ametoka Abuja amekuja kwa rafiki yake huyu kuja kumsalimia. Kwa hiyo mwanadada alivyopokea simu, Blenda ndo akamwambia, "Mimi nishashuka airport, njoo nichukue." Mwanadada alishangaa. Yaani mwanadada anakuja hata bila taarifa tu. Haya, baadaye alivyompokea wamefika zao nyumbani, wakawa wanapiga zao story sasa, kwa maana hawa ni marafiki wa muda mrefu yani. Wanakumbushana mabaya yao na mazuri yao. Kila mtu anamuuliza mwenzie, we yule mpenzi wako Alexi mliachana au? Blenda akamwambia, "Mimi nishaachana naye, na wewe vipi sasa kwa Agustino? Bado unaendelea naye?" Valentine akamwambia, nishaachana naye yule, nishabwagana. Sasa hizi nishapata mwingine, huyo ni daktari, ananilea vizuri eti. Haya, baada ya kula wakatoka zao hapo, akaenda kwenye party mzee. Yaani huko ni kuruka, kucheza na kunywa mitungi. Valentine akamvuta rafiki yake akamwambia, "Njoo tunataka tuongee." Kamvuta pale Blenda, kaenda naye chemba, akawa anamuelekeza kisa yule pale mkaka, mimi nimemuelewa. Nataka tukalale naye yani. Si unakumbuka ile michezo yetu ya kulala na mwanaume mmoja wanawake wawili? Ina maana hao walikuwa wanashare hadi wanaume yani. Blenda baada ya kusikia hivyo yeye alikataa kwa sababu ashazama kwenye penzi na Maxi. Kwa hiyo michezo Blenda alikuwa haitaki mzee. Ila rafiki yake alikuwa anambembeleza akamwambia, "Mimi bwana wangu amesafiri na miezi karibia 4 sasa sijafanya mapenzi. Nataka tukafanye naye." Ila Blenda yeye alikaza, alisema, "Mimi siwezi bwana. Hebu achana na huo ujinga. Mimi nimetoka nyumbani nimekuja huku ili tuenjoy tu." Rafiki yake alikasirika kweli kweli mzee. Haya, walipotoka kwenye party asubuhi imefika, bidada akaenda kumwamsha Valentine. Akamwambia, "Oya amka bwana, asubuhi imefika." Si unaelewa ni marafiki bwana Waligombana usiku, asubuhi wamepatana. Wakawa wanapiga zao story. Blenda akamwambia mwenzie, "Hivi wewe umetembea na wanaume wangapi?" Hapa dada akashangaa akasema,
Yaani hapo sikumbuki hata mmoja. Na hisi naweza nikajaza mabasi mawili. Ila wakiwa wanapiga zao story mara mlango unagongwa. Yule mama Valentine alienda kufungua na kuchekishia hivi ni Max mzee. Mwanamama alimpokea kwa furaha sana. Hatujui huyu ni nani yake, mtoto wake au mpenzi wake. Mwanamama alimkaribisha kwa furaha eti alimwambia Max, "Karibu kijana wangu." Yaani huyu Max ni mtoto wa kumzaa kabisa, yani ni mtoto wa Valentine. Picha linaanzia hapo mzee. Hebu kaa kwa kutulia afu mimi ndaendelea kukusimulia. Mwanamama akamchukua akampokea mizigo, akampeleka moja kwa moja kwenye meza ya chakula. Akamwambia mwanadada wa kazi, "Naomba uniitie rafiki yangu nimtambulishe mwanangu sasa." Haya, mwanadada akashuka taratibu. Anafika pale kwenye meza ya chakula anachekishia hivi, anakuta ni mpenzi wake Max mzee. Alishtuka sana mwanadada eti. Kwa akaamua akae zake tu asikilize. Na mwanamama akuchelewesha hapo hapo akaanza kuwatambulisha. Akasema, "Blenda, huyu ni mtoto wangu anaitwa Max." Mwanadada alishangaa sana eti kwamba ametembea na mtoto wa rafiki yake. Afu mwanamama akamwambia, "Oya, msalimie shangazi yako." Max akasema, "Habari." Mama yake alisema, "We, acha ujinga, habari, huyo ni shangazi yako kabisa, amenizidi hadi mimi umri, msalimie vizuri huko." Max akawa anajigunaguna tu pale, "Shikamoo." Mwanadada yani pressure ilimpanda kabisa eti. Ikabidi asingizie kichwa kinamuuma, yeye yuko juu anaenda kunywa dawa. Yaani bidada Blenda alichanganyikiwa kabisa eti. Mwamba na mama yake wakaendelea kunywa zao chai. Baadaye Max akawa anamtafuta sasa Blenda ili aongee naye, anampigia simu apokei. Anamtafuta nje ya nyumba, amoni, anarudi zake ndani hivi. Anakuta mama yake ndo anatoka. Mama yake anamwaga anasema, "Kijana wangu, natoka mara moja, naenda kwenye mitikasi yangu fulani hivi, naenda kuifuatilia. Ubaki salama eti." Baada ya mama kutoka, jamaa akawa anapambana anamtafuta Blenda tu. Anampigia simu, mara ghafla Blenda akawa anaingia. Max moja kwa moja akaanza kumuuliza, "Yaani kivipi wewe uwe rafiki wa mamangu na mimi nisijue?" Bidada akamwambia, "Kuanzia leo mahusiano yangu mimi na wewe yameishia hapa. Maana mama yako akijua itakuwa ni hatari sana mzee. Maana mama yako ananijua mimi kuanzia A up to Z. Kwa hiyo kuanzia leo mimi na wewe mahusiano hakuna." Jamaa alikuwa haelewi tu, maana yeye ashazama mazima kwenye hili penzi mzee. Bidada akamwambia, "Naomba tuachane." Max akawa anamwangalia tu. Bidada anaondoka, akamvuta akampiga busu eti. Kwa kuwa mapenzi hawezi kujificha, wakawa wanakisi hapo. Mara ghafla mama yake Max akawa anaingia, yani Valentine. Moto ukawaka. Mwanamama yani Valentine aliuwasha moto kweli kweli yani. Alimwambia Blenda, "Yaani wewe uchafu wako unakuja kuufanya hadi kwa mwanangu. Yaani wewe mimi leo nakuua eti." Max kamshika mama yake, akawa anamwambia Blenda, "Toka nje. Mimi ndajua namna ya kuongea naye. Toka, chukua kila kitu toka." Bidada akawa anakimbia pale nje. Max yeye anamtuliza mama yake eti. Mama akawa asikii, haelewi, atulia, ameuwasha moto yani. Akasema, "Yaani popote nitakapomkuta Blenda mimi na yeye namuua, yani namtwanga risasi." Max akawa anamtuliza, anamwambia, "Mama, subiri tuongee." Akamuuliza, "Sasa wewe na huyu mmefahamiana wapi?" Max akamwambia, "Toka niko Legacy, mimi na huyu tulianza mahusiano na nampenda eti." Mama yake akawa anamfokea kweli, "Unakipenda kibibi kile? Yule si ni sawa sawa na mama yako? Yaani ashamaliza ujana wake huko, unataka akumalizie wewe? Afu mimi yule namjua A up to Z, huwezi kuwa naye kwenye mahusiano." Jamaa akamwambia, "Mama tulia, mimi yule ni mpenzi wangu na nampenda na niko tayari kuishi naye kwenye mazingira yoyote." Mama akawa analia tu pale kwa uchungu. Akamwambia, "Ngoja nikuelekeze wewe mtoto. Unajua huyu wewe ametembea na wanaume wangapi? Unajua ametoka na wanaume wangapi? Mimi tu wanaume wake aliotoka nao, wengine siwakumbuki, siwajui, unajaza hata matreni matatu. Afu wewe unataka aje amalizie uzee wako kwako." Jamaa akawa haelewi tu. Jamaa ashazama kwenye penzi mzee. Kwa hiyo Mwamba alichoamua ni kusepa maskani hapo. Akaenda chumbani kwake, kabeba nguo zake zote, akaenda na chumbani kwa Blenda, akabeba nguo za Blenda zote, akamfuata hotelini, yani hajamwambia hata mama yake yani. Baada ya Max kufika na mizigo, Blenda akampokea, afu Max akamwambia, "Mpenzi wangu, mimi nataka tuondoke. Tumpe mama hata muda wa kutafakari. Turudi zetu Lagos, tukaendelee na mapenzi yetu." Yani Max yeye ashaza hapa, aelewi yani, na ameisha changanyikiwa mzee. Huku mwanamama Valentine ndo anagundua Max na Blenda wako zao Lagos. Kwa mwanamama alichoamua ni kuwafuata huko huko mzee. Max alivyorudi akamwelezea rafiki yake yani kila kitu kilichotokea A up to Z. Na mwanae alikuwa hana cha kumshauri bwana. Siku inayofuata Mwamba anarudi kazini, anamkuta mama yake yuko ndani ya mjengo. Na lengo la mama yake lililomleta huku ni kuharibu mahusiano yao tu. Kwa jamaa akamwambia mama yake, "Tutafuatiliana mpaka lini?" Mama yake akawa anamwangalia tu. Kwa Mwamba alichoamua ni kuondoka nyumbani na kwenda kulala kwa Blenda, yani akurudi nyumbani kabisa.
Asubuhi imefika, Brenda anaenda kazini, anakuta kuna gari imezuia njia nje ya ofisi yake. Yaani mwanamama Valentine aliamua amfuate huko eti. Kwa hiyo Brenda akaamua ashuke, akawa anafoka. Kuja kucheki ni Valentine, wakawa wanafokeana eti. Yule mama akawa anamuomba, kaa mbali na mwanangu. Na yeye Brenda ikabidi amwambie sasa, mwanao ndo anayenifuata. Kama unataka mwambie yeye ndo aniache, kwa sababu yeye ndo aliyenifuata. Yaani mtazamaji, ugomvi ulikuwa mkubwa eti. Kwa hiyo alichoamua ni kushikana mwilini sasa. Uzuri wanavyogombana, mwamba ndo alikuwa anaingia ofisini. Kwa hiyo akaamulia pale, ile ugomvi ulikuwa hujaisha bado. Yaani mwanamama Valentine alikuwa hataki kabisa mwanae Max awe na mahusiano na huyu mama. Kwa baadaye, baada ya ugomvi, ofisi ilichoamua ni kumsimamisha kazi Brenda kwa kuwa ameisha chafua jina la ofisi. Kwa hiyo akaamua watamuita mpaka kikao cha pili kitakapokaliwa. Hapo Max akawa anaingia. Yaani mapenzi ya Max kwa huyu mama ni makubwa eti. Kwa hiyo akawa wamekaa wanazungumza sasa. Wakiwa katikati ya mazungumzo, mara hapo bidada akapigiwa simu. Akaambiwa ingia mtandaoni uone kulivyochafuka. Mwanadada hapo akawasha data, anaingia online kucheki hivi. Video zake za utupu zimevuja eti. Yaani mwanamama Valentine ameamua kumchafua kabisa. Amevujisha video zake za utupu alizokuwa anafanya mapenzi na wanaume. Hicho kitendo hadi Max alikiona yani. Na kilimuuma sana bidada. Kwa Max alichoamua ni kumbembeleza bidada tu, kwa kuwa yeye ndo kashampenda yani. Akamwambia mimi nitakachokifanya ni kwenda kuongea na mama, haya yataisha tu mpenzi wangu. Kwa alichokiamua Max kukifanya ni kuwaita wote wawili ili azungumze nao, na akawaitisha kikao. Wakawa wamekuja wamewaka kweli yani, kila mtu ana yake moyoni. Max akawa anaongea pale, akasema mimi ninachowaomba haya mambo yaishe tu, maana wote nyinyi ni watu wawili muhimu sana kwenye maisha yangu na kila mtu namuhitaji kwa upande wake. Kwa kama kuna mtu ana dukuduku aseme hapa. Mimi sitaki masuala ya kurushiana maneno mitandaoni. Kwa Max akaamua aamue kama mwanaume tu. Na Max akamwambia, naomba Brenda uniambie kila kitu kwenye maisha yako. Brenda akamwambia, mimi kweli miaka ya nyuma nilikuwa nafanya michezo michafu na nimetoa mimba za kutosha eti. Max akamuuliza, ndo hayo tu? Akasema ndiyo. Max akasema, mimi nimekupenda hivyo hivyo yani. Mama yake alishangaa sana yani. Mama yake aliwasha moto kweli kweli. Akasema, yani Brenda umenilogea mwanangu. Yani haiwezekani mwanangu awe anakupenda tu. Nakwambia utalipa kwa ajili ya hili. Yeye mwamba akainuka zake, huyo akajichenga. Brenda alichoamua ni kushuka tu, yani yeye akakubali kuwa chini sasa. Kwa sababu huyu ni mama mkwe wake, atafanyeje? Kwa alichoamua ni kuinuka na kwenda kumfuata, akampigia magoti ili amuombe msamaha eti. Ile mwanamama Valentine aliendelea kuwasha moto yani, na akamwambia toka nyumbani kwangu, na ungekuwa na kijana kama mwanangu na mimi ningetembea naye ili ujisikie uchungu niliojisikia mimi. Akamfukuza pale na usiku ukao umeingia bana. Mamba akiwa amelala na mpenzi wake aliota ndoto mbaya kweli. Kwa alichoamua ni kuamka tu akawa anamwangalia mpenzi wake, maana ndoto aliyoiota ni ndoto mbaya sana. Kwa alichoamua ni kujiandaa na aende kumcheki mama yake bwana. Asubuhi ilipofika kapiga hodi, rafiki yake kafungua. Akauliza mama yuko wapi? Akamwambia yupo juu. Jamaa akapanda juu chapchapu kuingia chumbani kwa mama yake, anakuta mama yake yupo chini yani. Yaani mama yake alikunywa pombe kupitiliza hadi zimemuoverdose sasa zinataka kumuua. Jamaa akaanza kupiga kelele pale sasa. Anamuita rafiki yake Tony amsaidie waweze kumpeleka hospitali. Wakiwa wako hospitali, Brenda naye akaja. Unajua damu ni nzito kuliko maji. Huyu ni shoga yake. Kwa akaja kumuona mzee. Kwa hiyo Max akiwa chumbani na mama yake ndo akawa anamwambia sasa, mimi sitaki uwe na mahusiano na wewe mwanamke. Wewe utachagua kimoja. Kati ya mimi au huyu, utapoteza kimoja. Siku iliyofuata asubuhi, Brenda ameamka anakutana na barua. Mwamba kaacha ujumbe. Barua inasema hivi: kipenzi changu Brenda, nakupenda sana ila nimeamua kuondoka ili nisije nikakupoteza wewe na mama yangu. Wote nawapenda sana na wote ni watu muhimu kwenye maisha yangu. Na kuomba usije ukarudia yale mambo uliyokuwa unafanya zamani. Mimi nimeenda mbali tu kutafuta maisha. Brenda alilia sana maana alikuwa ameshazama kwenye penzi zito eti. Kwa Brenda alichoamua ni kwenda kwa mama yake na Max, yani Valentine. Brenda akaanza kumwambia, naona umefurahi sasa, umefanikiwa kutuachanisha. Haya yuko wapi sasa? Valentine akawa hana cha kujibu. Akasema, Brenda na mimi sielewi mwanangu yuko wapi. Inabidi tumtafute. Akasema, wewe si ndio uliokuwa unayataka haya? Ona sasa. Valentine akawa anamwambia Brenda, mimi na wasiwasi mwanangu huko aliko jamaa. Naomba tushirikiane kumtafuta sasa. Inabidi tuweke tofauti zetu chini, tumtafute. Mimi yule ni mwanangu, damu ni nzito kuliko maji. Kwa wakawa wamekaa chini wanajadili sasa nini cha kufanya. Kwa mama alimwambia Brenda, naomba nikupe address ukamwangalie kwa babu yake eti. Na kweli siku inayofuata Brenda huyo moja kwa moja hadi kwa babu yake. Max akiwa anashuka kwenye ngazi anashangaa Brenda huyo hapa. Akamuuliza, Brenda umepajuaje hapa? Brenda hata hakujibu, hapo akamkimbilia na kumkumbatia eti. Akamwambia,
akamwambia nimekumisi sana eti, na mamako amekumisi, mamako ndo aliyenipa address ya kuja huku. Nimekumisi, naomba urudi nyumbani mpenzi wangu. Mwamba ndo akawa anamwambia sasa hizi nimepewa mamlaka ya kuongoza kampuni ya babu yangu, kule nilikuja kuchukua uzoefu tu. Blenda akawa anambembeleza pale, akachukua simu yake na kumpigia mama yake Max ili wazungumze. Kwa hiyo Max akawa anaongea na mama yake. Max akamwambia hello mom. Mama yake akasema mwanangu uko mzima? Uko poa? Mimi kuanzia leo sitakufuatilia na mapenzi yako na Blenda siwezi kuyaingilia. Nimewaacha. Muishi salama wanangu. Nakupenda sana mwanangu. Kwa hiyo mama alichoamua ni bora tu ajishushe na aruhusu mzigo huu uende. Kwa hiyo mama mkwe akawa amekubali na mapenzi hapo yakawa ndo yameanza sasa. Hao wawili maana wanapendana sana eti. Na mzigo wetu unakuwa unaishia hapo. Ulikuwa na mimi storyteller wako Mr. Cool Voice, the Golden Voice.